Before you use any English word, research kwanza. Anko, research nga pesa, research kwanza. Amekuja kwa nyumba mefrati. Nambe nini mbaya anko? Hawa watoto. Watoto, they are amazing. They are making out, tabu inje. They are making out. Nyinyi watu wakubwa mmekaa hata muone mnaweza make out hapo. Make out. Mimi naingia wame nishangaza, they are the best watoto and the lady. Mtoto mdogo ana make out hapo kwa hiyo fence. Naambia uncle na joke nasema, "Yeah." Wame make, wame clean kila mahali, wame make out kabisa, wame fagia nyasi, nini kila, they are making out. Research Kwanzaa.